Bahati najua tumeongea na yeye kwa interview zote tukikuwa hapa ni Bahati. Hata mpaka nashindwa. By the Bahati siku hizi akionanga tu katika kwa online anajuanga niendo na nyororo. Wengi wa waimbaji wa injili moso in Nairobi, they don't collaborate with the artist wa gospel coast. Huwa issue ni nini ama kwenye nyinyi kwa leo nimefanya the kind of music they are doing? Maybe. First kwa kuanza manze, yani asanteni sana kukuja hapa hivi siku ya leo, najua. Kitu ya kwanza wanasemanga, ask kwanza. Hakuna mtu ambaye amekuja kuuliza wekatiku, tukakataa, sisi kama wekatiku. Wacha niongee kwa wekatiku. Sijika hasa ni wengine kama kuna msanii yote ya Mombasa ameenda kumwomba ushirikiano wa nyimbo, wakanyimwa. Sitaongelea hapo, but as for us wekatiku, hakuna msanii yote amekuja akatikisha collaboration tukasema hapana haiwezekani kwa sasa ama tukamnyima. So hata collab ya kwanza ni Brabi wa Mombasa. Ah, Brabi ni Mombasa. Wewe ni mtu hapa huyo. Wewe ni mtu hapa huyo. Eh, so naweza sema hivyo kwa sasa. Naweza ongezea hapo. Unaweza kabisa. Iye, yeah, poleni bana niswa, tuswaribia hapa. Poleni sana, poleni sana. Haya. Poleni sana. Wacha tuseme hivi. Sijui kama hilo swali umeuliza ni la ukweli, kwa sababu mimi kwa wale wasanii ninachezanga kuna collaborations nyingi sana nimeona between wasanii wa Nairobi na wa Coast. Kwa example moja kama Florence Angeni pamoja na Jonisa. Jonisa ni mtu wa Coast. Friends are them wa Coast. Florence Angeni si wa Coast. Florence Angeni ni wa Western. Na pia ni wa Kibera. Unanipata? Then kuna Anastasia Mukabo amepiga a lot of collaborations na watu wa Nairobi. So kwa hivyo sidhani tunaweza sema kabisa that Coast artists hawachezi. Kuna Marion Shako anacheza sana na pia amefanya a lot of collaborations na watu wa Nairobi. So I think maybe inaweza kusababua the right question, but nilikuwa tu kuclarify. Timeless. Sikuna wasani wengi sana sikuzi wanatoka kwenye gospel, wanaenda kwenye nini? Wengi sana. Siri nini jamani? Pia tukiweza kuangalia Bahati, watu wameza kusema Arudi kwenye gospel. Yeah. Wale kule, hela yeah, zinapotea. Wewe kuku kauli yako ni gani? Bahati najua tumeongea na yeye kwa interview zote tukikuwa hapa ni Bahati. Hata mpaka nashindwa. By the Bahati siku hizi, akionanga tu katika kwa online anajuanga niendo na nyoroshwa. So Bahati, kitu ya kwanza nataka kuambia, God anakupenda sana na God amekupatia chance. Kwa sababu zile ngoma umejaribu kufanya kwa world, I believe haijakuwa na more impact than za zile zilikuwa kwa gospel. So tunakukaribisha with love, kuna space yako na God anakupenda sana. And then swali ya kwanza ilikuwa gani apart from Bahati? Alafu ya kuongezea hiyo mambo ya wasanii wenye wanaacha gospel. Naweza sema like unajua, for example, tukiongelea wao bwanga lile video yenye wale wenye maokoka. Daddy Yankee manze mwenye amekuwa akipata billion views, mwenye ako na the most views song. Ameokoka, I think this month, same month, Alkonga nwenye watu alikuwa anafuatilianga wrestling, ameokoka. So inamaanisha like, na wale wenye wali, unachikiti angalia, wale wenye wali toka gospel, wanatesekea huko inje. Wale wenye wanesha pata hizo views zote na wakaona maze world, wanarudi huku ipa ndingine. So inamaanisha tu by the way, like, Devo ni mjanja. Devo atajaribu kuonyesha kitu kidogo, ikupoteze focus kwa ile kitu kubwa yenye God anafanya. Na gospel by the way, ndio ile time ya gospel. Kama ulikuwa unafanya gonge tu na kitambo ulikuwa unafanya gospel, hii ndio ile time ya kurudi gospel. Kama ulikuwa unafanya any other kind of genre, kuna hiyo revival ina happen na time ndio itatell. Okay. Na very soon. Ole Lydia, mnaweza taka msikie sauti yao tafadhali, angalau hata kiasi. Yeah. Maybe wanaweza kukuza tu waseme jina tafadhali. Wakaribie tu. Okay, wacha nishike kama wanasiasa hapo leo sana. Tuweke bila wanafanyanga. Okay, sawa. Unaweza karibia tu brabi. Okay. Ehe, kama kuna mtu ako na swali ama tujitambulishe, tutambulishe leo. All right. Mimi naitwa Brabi Music, boy from the West, kusia boy band by bus, Boston by car. Na Mombasa. Mombasa by flight. Anyway, I'm so happy to be here in Mombasa. Kesho tutakuwa tunawakilisha hapa ndani, so come on, our interview, don't miss out because it's going to be a great time, a good time. Imba kidogo ndo waamini wewe ni msanii. Huko kwa Yesu ni full vibe. Huko kwa Yesu ni full vibe. Ndio kwa Yesu ni full vibe. Eshe, tugende. Hapo sawa. Wagwan good people, DJ Smoke Pondy Place, you already know. And of course, tuko hapa Mombasa. Inaitwa Mombasa nini? Continental Resort. Hapo sawa. Na, yani,
Sijui kama unaona interview wewe pale ukiwa pale mtaani. Yaani make sure ume tune in. Watu wei under 18 ni punch 500. 18 and above ni 800. Kosa uchekwe bana. Yaani itakuwa very very nice experience. Big up to everyone who is tuned in and big up to Wekatik wagu bana. Hapo sawa. So DJ Smoke yuko anga kwa Kubash na KTM. So asanteni sana kwa Mombasa. Tupataneni kesho au sio? Au sio? Wekatik. Amenge twende. Na kuna offer yote kwa ticketing. Tick. Kuna offer yote iko kwa ticketing yenu. Okay, so kwa offer actually tunaenda kufanya hivi watu wangu. Sahi ukibuy tiko mbili unapata moja extra as you're speaking. So all you have to do watu wangu hata unashindwa tiko na zapata aje. Fanya hivi. Eka tu *487*27#. Hata nirudie polepole. *487*27# na itawezekana. Asante sana. Weka tick. Tick. Confirm na mimi weka tick. Tick. Kau napumua weka tick. Tick. Amekuamsha weka tick. Tick. Kesho unakuja huku hivi weka tick. Tick. Patane Mombasa Continental Resort. Tick. Tick. Bila ja. Sawa. Asante sana.